Okay, katika episode iliyopita tuliishia hapa katika kufilter variable, lakini katika episode hii tutaendelea na filter var array na filter input array. Sasa muda mwingine unaweza ukawa na variables ambazo zipo katika array. Mfano nikicomment hii kodi hapa, kuanzia hapa mpaka hapa, kodi ya episode iliyopita hii, na acha hizi value ambazo nimesha sanitize hapa juu. Kwa hiyo nikifika hapa chini, obviously kuna error inatokea wapi? Okay, kuna bano hili chini hapa lipo katika if, kwa hiyo inabidi niliache, ambayo ni if ya posti. Kwa hiyo kama nikija hapa chini, ninaweza nikawa na hizi value ambazo ziko hapa lakini zipo katika array. Kwa hiyo mfano ni ziweke hizi values katika array. Kwa hiyo ninaweza nikawa na hizi value lakini zipo katika array, yani zimetumwa lakini zimetumwa katika array. Na hii inatokea sana sana kama umepewa API au umefetch data katika database na unataka kuziangalia. Kwa hiyo muda mwingine zinakuja katika mfumo wa array. Kwa hiyo wewe unataka kuzivalidate kama zile data zilizokuja ni valid. Kwa hiyo mfano sasa niziweke hizi data katika array, nitasema ni data ni sawa sawa na array hivi. Humu ndani ya array kuna data zetu ambazo ni full name. Sasa ningependa kuiandika name ili nionyeshe kwamba unaweza kaandika jina lolote hapa. Alafu hii inakuwa ni sawa sawa na full name ambayo tumeidefine pale juu, ambayo tayari nimeshai sanitize. Alafu chini yake naweza nikawa nina email. Kwa hiyo hapa nitaandika tu jina lolote, sio lazima liwe la mwanzo, lakini hii inapendeza zaidi kwa vile vile. Kwa hiyo hii itakuwa ni sawa sawa na value ambayo inaitwa mail. Mimi mwenyewe sikuona, lakini kumbe hapa niliandika mail, ni mail. Kwa hiyo hii ni email na hapa ni mail. Ni error ambayo imekuwa ni systematic, kwa sababu hata ukujua niliandika mail bila kuelewa kwamba naandika mail. Kwa hiyo ni mail. Alafu ya tatu ni height. Hii itabeba value ambayo ni height. Hii. Kwa hiyo kama nina data kama hizi, ninatumia validation ambayo inaitwa filter var array. Kwa hiyo kabla hujaanza kuitumia, inabidi utengeneze sasa filter yako vizuri, alafu ndio unaenda kuitumia katika function. Kwa hiyo hapa ninaanza kutengeneza kitu kinaitwa filter, ambayo hii itakuwa ni kama rule ambayo itaenda kuguide namna gani unataka kuvalidate hizi data. Kwa hiyo hapa nitaandika array, alafu ndani sasa nitaanza kuvalidate kitu kimoja kimoja kutoka katika array yetu ya juu. Kwa mimi nitasema naanza na name hapa. Hii name ni lazima ifanane na name ya huku juu, ni kwa sababu unaipoint hii data iende ikavalidate nini katika array yako ya juu. Kwa hiyo hapa name, tunafahamu kwamba name haina validation katika filter. Kwa hiyo hapa ninaweza tu nikaiweka iwe ina muonekano mzuri, lakini kiukweli ni kwamba hakuna validation ya string, na ndio maana mwanzo nikatumia regular expression. Kwa hiyo hapa nitaandika tu array, kwa sababu mbele hapa ndio zinaanza rule sasa. Alafu ndani ya hii array kitu cha kwanza kitakuwa ni filter. Hii filter nitaipointi hapa ndani, nitaandika filter callback. Sasa callback yenyewe ni function ambayo inapita kama parameter. Japokuwa ni function lakini yenyewe inapita kama parameter. Kwa hiyo hizi callbacks bado hatujaziona, tutaenda kuziona katika episode inayofuata mbele. Alafu chini yake hapa utaweka options. Sasa hii option utaweka options zako ambazo unataka zipite katika hii function. Sisi hapa tunataka option iwe ni function ambayo tumeiweka kama callback. Kwa hiyo hapa tutasema function gani? Tutasema ni function inayofanya kila neno la kwanza katika full name liwe ni capital letter. Kwa hiyo hii inaandika kama UC word. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo vinatakiwa kuwekwa hapa. Alafu baada hapo tutaendelea. Sasa hapa nimekosea, hii ni array, tunaendelea kuweka vitu katika array. Kwa hiyo sitakiwi kufunga, natakiwa niweke mkato hivi, kwa sababu hii ni element ya kwanza hapa, kama unavyoona ndo array yake hii. Alafu hapa chini tunaendelea na element nyingine ambayo ni email. Sasa hii email nayo unaipointia, ningependa nitofautishe kidogo ili uzione. Kwa hiyo hii nayo itapokea array hapa ili kuweka data zake. Alafu hapa nitafunga hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza utaweka filter, sorry, utaweka filter hivi. Alafu mbele yake sasa utapointi ni filter gani unataka ifanye kazi hapa. Kwa mimi najua katika email itakuwa ni filter, ita validate email hivi. Kwa hiyo hapa amna option, unaweka tu hichi kitu kimoja. Baada ya hapo unakuja kwenye height, nayo height
ita oh sorry height nayo itakaa hapa mbele, nitapointi kwenye array alafu nitaweka hivi. Tunajua elementi ya mwisho haina ulazima wa kuweka hichi, lakini mimi napendaga kwa sababu naona hata maprofessional nao wanafanya hivi. Kwa hiyo mwenye nimeamua kufuata maprofessional wanavyofanya. Kwa hiyo hapa ndani nitaandika filter, sorry, alafu mbele yake nitapointi katika filter ambayo nataka ifanye kazi katika height. Tunafahamu kama height ni namba, kwa hiyo tutaweka hapa filter ya integer. Kwa ni filter validate int hivi, alafu hapa uzuri kuna option. Sasa option ya hapa ni kwamba unaweza uka specify minimum na maximum value katika height, katika hii integer. Kwa hiyo hapa unaweza ukaweka array tena nyingine, alafu humu ndani uka specify, hapa nifunge, una specify min range. Kwa mimi hapa naweza kusema minimum range iwe ni labda ni 5, I don't know. Alafu maximum range iwe labda ni 1000 hivi. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa maximum na minimum range ambayo inaweza ikaingizwa katika hiyo sehemu. Kwa hiyo baada ya kuspecify hizi algorithm zako za kufilter, mwishoni unaita sasa ile function kwa ajili ya kufilter sasa zile data zako ambazo ziko katika array. Kwa hiyo tunafahamu hii ndio array na hizi ndio algorithm. Kwa hiyo hizi zinaunganishwa na kitu kinaitwa filter kwa alafu mwisho ni array, kwa sababu hizi data zipo katika array, sorry, array. Kwa hiyo hichi kitu kinapokea parameter mbili, cha kwanza ni data ambayo ipo katika array na cha pili ni mixed definition. Kwa hiyo cha kwanza ni data ambayo ipo katika array na cha pili ni mixed definition ambayo tumesema pale ambayo inaitwa filter. Kwa hiyo hichi kitu kinatana nini? Hichi kitu kinarudisha data ambazo zipo katika array lakini ambazo ziko valid kulingana na ulichokispecify hapa juu. Kwa hiyo data ambazo zipo katika array yako hii ambazo ziko valid ndio zitarudishwa na zitarudishwa kwa mfumo ule ule wa array kama mlivyotuma. Kwa hiyo hapa kama mfano ni, najua kabisa kwamba kitachorudi hapa ni array. Kwa hiyo hapa nitakuja ni print result. Kwa hiyo nita print r hivi, alafu ndani nitatoa kile ambacho nataka ni kiprinti ambacho ni result ya hii function. Kwa hiyo kama sasa hivi nikija katika browser, nikija katika form yetu, hii ndio form yetu. Sasa hivi nikisubmit, tunaona imekuja array ambayo ina name ambayo ni Faisal, ina email ambayo ni alfonsi@gmail.com na ina height ya 45. Ni kwa sababu hizi value zote nilizoziweka huku ziko valid. Na ziko valid kwa maana hii T itatolewa katika sanitization na hizi zitatolewa katika sanitization na hii itatolewa katika sanitization na variables zitakuwa nzuri. Lakini tumeweka hapa kwamba minimum isiwe chini ya 5. Lakini je, nikiweka 4 kitatokea nini? Nikisubmit hivi, tunaona tumepata name Faisal, email, lakini height haijaja. Ni kwa sababu height haijapita katika validation. Kwa hiyo hapa kitu ambacho hakitopita kwenye validation hakitotokea huku mwisho. Hivyo hivyo tukiweka kitu kingine chochote, hata kwenye email hapa tukaweka kwamba isiwe na hichi kitu mbele, tukija tukisubmit hapa tunaona hii sio email. Kwa hiyo hapa email nayo haitotokea kwa sababu email iliyowekwa sio valid. Kwa hiyo kwa kumalizia, tunaweza tukaangalia filter input array. Nayo filter input array inafanya kazi kama hii, lakini yenyewe haichukui values kutoka katika page hii, bali inachukua zile values ambazo zimetumwa katika get au post request. Kwa hiyo yenyewe ni very simple. Tutasema kwamba tuna print, ngoja ni comment hii hapa, yenyewe tuta print r, lakini data ambazo tunazitaka sisi ni data ambazo zinatoka katika request, ambazo zinatoka katika input post hivi. Kwa hiyo katika input post tunafahamu inakuja full name, inakuja email na inakuja height. Kwa hiyo kinachotakiwa nikifanye hapa ni kwamba hapa nimeweka name, lakini hii itakuwa ni validation ya full name. Kwa hiyo nitaibadilisha hapa hapa iwe ni full name hivi, kwa sababu hizi zinabidi ziendane na zile data ambazo zinatoka kule. Kwa hiyo hapa nitavalidate full name, alafu cha pili nitaweka hii filter sasa ambayo ndio itavalidatia data ambazo zinakuja kule hivi. Kwa hiyo hapa sasa hivi niko vizuri, lakini nimesahau kitu, ni kwamba hii sio print r. Hii ni value yetu mpya ambayo inaitwa filter
ni function yetu mpya inaitwa filter input array hivi, lakini hichi kitu chote ndio nilipanga nikiprinti ara. Kwa hiyo nitakikati hapa, nitaandika printi ara hivi, alafu huu ndani ndio nitatoa hichi kitu kitachopatikana sasa hivi. Kwa hiyo twende tukakijaribu na hichi kitu tukione majibu yake. Kwa itarudi nyuma huku, tunaona kile kitu kimeandikwa nikisubmit, tunaona tumepata full name Faisal, lakini email haijatokea na height haijatokea. Ni kwa sababu height yetu hapa ipo kinyume na validation na email yetu hapa iko kinyume na validation. Kwa hiyo mfano nikiandika hapa valid email hivi, nikatoa hizi kwa sababu sasa hivi IPT sanitization, nikisubmit tunaona imekuja hapa nice, lakini nikirudisha vile vidude hapa nikisubmit tunaona email haijaingia kwa sababu haifanyiwi sanitization. Lakini vile vile kama ukiangalia na full name hapa nikiweka Alfonsi hivi, tunaona zote ni small letter, lakini nikisubmit hapa tunaona inakuja F ni capital letter na A ni capital letter, ni kutokana na ile callback function niliyoiweka. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kutumia ku validate input ambazo zinakuja katika post au get katika mfumo wa array. Sasa kama nilivyosema ya kwamba kuna vitu ambavyo nitakuja kuvionyesha tukifika mwisho wa episode, na ndio sijasahau, nataka nianze kuvionyesha. Sasa kitu cha kwanza nilisema nitakionyesha ni kwamba nilisema kuwa ukivalidate data kuna matokeo mawili, either utapata true kama data itakuja ni true, lakini kama data haitokuja ni true inamaanisha kama data haitokuwa valid basi ita return false. Ila kukawa kuna wasiwasi juu ya data inayokuja, je, ikiwa ni true inakuja ni true kama boolean? Kwa hiyo tuangalie. Kama nikirudi katika text editor yangu ambayo ni Visual Studio, sasa hivi nataka nionyeshe data inayorudi katika kuvalidate. Je, ukivalidate unarudisha data gani? Kwa hiyo kama nikija hapa kwanza ni comment, alafu chini ni validate data mojawapo katika hizi data zinazokuja juu, naweza nikachagua ni validate email. Kwa hiyo kama tunafahamu unaweza kuchagua filter va au filter input, lakini mimi nitachagua filter input. Nataka nichukue direct, kwa hiyo hapa nitasema filter input, na tunafahamu filter input naona hapa value ya kwanza ni int, kwa hiyo ni aina gani ya request inayokuja, mimi nitasema ni put post hivi. Tunaeka value ya pili hapa, nasema ni string variable name, mimi nitaweka ni email ndio variable name yangu, lakini ni small case. Alafu cha tatu nitaweka algorithm ambayo ina filter hiyo data. Kwa hiyo mimi algorithm nataka ni ku validate, kwa nitaandika filter lakini katika capital letter, filter validate email. Kwa hiyo nikasema ya kwamba hiki kitu kita return false endapo validation itakuwa ni false. Na maanisha kama ile email inayokuja itakuwa sio email ambayo ipo valid, basi itarudisha false. Na hii false inayorudi kweli ni boolean, lakini kama ikikutwa sasa ile email ipo sawa, ni email ambayo iko valid, je, inarudisha nini? Inarudisha true kweli kama true, au inarudisha kitu ambacho kinajulikana kama true? Sasa ili kujua hili jambo inanibidi nitoe hii function inarudisha result gani. Kwa hiyo nikifunga mabano hivi alafu nikasema vadump, kwa wale ambao hawakuwepo katika episode za nyuma ni kwamba ukiweka vadump hivi, hii ni function ambayo ipo katika PHP ambayo inatoa variable yako uliyoweka ndani ni ya type gani. Kwa hiyo inaitoa ile variable na type yake. Kwa sasa hivi kama nikienda katika browser huku ambapo tuna run project yetu, nikarudi nyuma alafu nikasubmit, tunaona hapa kuna email, lakini hii email haipo katika mfumo ambao tunautegemea sisi email, inamaanisha ina kasoro. Kwa hiyo nikisubmit hapa tunaona tumeletewa boolean lakini ni false kwa sababu ile sio valid email. Hili tumeshaliongea, lakini je, ikiwa valid email itarudi nini? Kwa hiyo tujaribu hapa, tutoe hizi alafu tusubmit. Ya hizi ndio result, tunaona imerudisha string ambayo string ni ile ile email ambayo tumeingiza. Sasa kitu gani kinatokea hapa? Tulitegemea labda tutaletewa true kama boolean, lakini imekuwaje tumeletewa hivi? Hii ndio output ambayo inapatikana endapo utakuwa umevalidate kitu chochote, sio email tu. Ukiwa umevalidate labda integer au umevalidate character, kitu chochote, function itareturn kitu ambacho umekileta endapo true itapatikana. Na maanisha kama hicho kitu umekiwekea validation
na kikawa valid, basi kitarudi kitu hicho hicho. Lakini sasa kwa nini niliamua kutumia boolean expression kuiweka hiki kitu? Ni kwa sababu kuvalidate siku zote tunaangalia kitu kama kiko valid au hakipo valid. Kama ume validate kitu, basi always unakuwa unategemea kwamba utaletewa majibu ya kwamba hicho kitu kiko sawa au hakipo sawa. Kwa hiyo mfano unataka kuhakiki labda cheti. Sasa ukienda kuhakiki cheti, kama cheti chako ni fake au ni original, utategemea jibu kwamba ni true, ni original au ni false, ni sio original. Lakini sasa umepeleka cheti kuhakiki alafu unarudishiwa cheti. Kwa hiyo unakuwa uelewi kitu gani kinalengwa hapo. Lakini kama ukirudishiwa kwamba cheti chako kiko valid au hakipo valid, inakuwa ina make sense zaidi. Kwa hiyo hii expression inakuwa ni rahisi zaidi kuielewa endapo utaweka true au false. Kwa hiyo ukiweka true au false inakuwa ni rahisi, kwa sababu ndipo sehemu ambapo mostly inatumika. Sasa mpaka sasa hivi naamini una swali moja, ni kwamba kama hiki kitu kinarudisha false kama data uliyopitisha sio valid, au inarudisha data ambayo umeingiza kama ile data uliyoingiza ni valid, je, hiki kitu tunawezaje kukiweka katika if statement? Kwa sababu tunajua if statement inapokea condition either ni true au ni false. Sasa hiki ni kitu kipya ambacho bado sijakiongelea, lakini boolean inakaa katika variable zote. Inamaanisha kila variable inaweza ikawa translated kuwa boolean true au boolean false. Kwa hiyo kama nikienda katika browser kuonyesha listi kamili, kwa hiyo kama tukienda katika PHP manual hapa, tunaona listi ya vitu ambavyo vinakuwa considered kama boolean true na boolean false. Kwa hiyo kuwa makini, sehemu hii ni sehemu muhimu sana, inafanya kazi katika programming language nyingi sana kama sio zote. Ni kwamba kitu chochote ambacho kitakuwa ni empty string, basi kitakuwa considered kama boolean false. Zero vile vile inajulikana kama boolean false. Ukiwa na namba yoyote ambayo sio zero, basi itajulikana kama boolean true. Ukiwa na string yoyote nayo itajulikana kama true. Ukiwa na array ambayo ina element ndani, basi itajulikana nayo kama boolean true. Lakini ukiwa na empty array, basi hiyo itakuwa ni boolean false, na vile vile string zote ni boolean true. Lengo la kukuleta katika hii page hapa ni kukuonyesha ya kwamba ukiwa una string, una variable ambayo ni string, ukaiweka ikawa katika mfumo wa boolean, na maanisha labda ukaiweka katika if statement, basi hiko kitu kitajulikana kama true. Kwa hiyo sasa hivi kama nikirudi katika kodi huku, ni demonstrate hiki kitu kama ni kweli. Kwa hiyo hapa nitaweka condition, nitasema if, alafu ndani humu nikaweka string yoyote. Mfano nikaweka fail@gmail.com hivi, alafu tuangalie kama hiki kitu kitaleta true, kwa sababu kama ikileta true itakuja hapo ndani. Lakini else kama ikija false itakuja hapa chini. Kwa hiyo hapa chini nita echo false. Kwa hiyo kama ikishindwa kuingia ndani itakuja hapa, italeta false. Lakini kama ikiweza kuingia hapo ita echo true. Kwa hiyo niende katika browser sasa hivi nikae compile hii. Kwa hiyo nitakuja katika browser, refresh, kwa sababu kila kitu kiko kama mwanzo. Tunaona imekuja true. Kwa hiyo hii ni string tu nimeiweka hapa, lakini imekuja true ni kwa sababu string yoyote inakuwa evaluated kama boolean true. Lakini je, kama nikiandika hapa 0, lakini hii 0 iliyokaa hapa ni string kwa sababu iko ndani ya quotation, italeta nini? Kwa hiyo tuende katika browser hapa, tu refresh tuone italeta nini. Imeleta false. Kwa hiyo ukiwa na string 0 au ukiwa una 0 hivi, hiki kitu kinajulikana kama boolean false. Kwa hiyo kuwa makini sana, hivyo vitu navyoambia uvijue. Lakini itakuwaje kama nikiwa na string ambayo inaitwa false? Kwa hiyo hapa nikiandika string inaitwa false hivi, hii sio boolean false, hii inaonekana kama string. Kwa hiyo hiki kitakuwa evaluated kama string, na string yoyote ambayo utaiandika wewe inajulikana kama boolean true. Kwa hiyo hiki kitu kitarudisha true kwa sababu kitakuwa evaluated kama string. Ni nisha juu kidogo, nikuze. Kwa hiyo sasa hivi nikienda katika browser, nikirefresh hapa, tunaona imerudisha true ni kwa sababu hii imekuwa evaluated kama string. Lakini je, kama nikitoa hizi quotation huko nje nikaiacha kama ilivyo, je, itaendelea kurudisha true au false? Hiki kitu sasa hivi kinajulikana kama boolean kwa sababu kipo direct kama false. Kwa hiyo hii ni boolean false katika PHP. Kwa hiyo kama nikija katika browser inakuwa evaluated kama false kwa sababu ndio value ya boolean false. Kwa hiyo hizi ndio boolean true na boolean false. Kwa hiyo hichi ndicho nilichotaka nikidemonstrate, ni kwamba kama nikiweka value ya hichi kitu hapa, nikikopi ya filter nikaiweka hapa katika if statement kama ndiyo condition yetu, nimesahau kuweka F hapa.
Sasa hichi kitu tunajua kinarudisha vitu viwili. Either itarudisha false kama hii validation itakuwa imefeli kwamba hicho kitu kilichokiingiza sio email, au itarudisha email kama string kama hichi kitu kitakuwa kimefaulu. Kwa hiyo kama itarudi string, tunajua string itakuwa evaluated kama true, kwa hiyo itakuwa inaingia hapa ndani. Lakini kama ikifeli, inamaanisha itarudisha false kama boolean, na ile boolean itakuja itakuwa evaluated kama false. Kwa hiyo hiyo ndio validation kwa ukweli wake, ni kwamba inarudisha string ambayo ni kitu kile ulichokileta. Kwa hiyo kitu ulichokileta always lazima kitakuwa true. Mfano hapa nikiweka height hivi. Kwa hiyo height itarudi kama integer, na integer yoyote itakuwa evaluated kama boolean true. Kwa hiyo hapa nikiweka validation ya integer hivi, nikija katika browser nikicompile sasa hivi, nitarefresh tu hapa, tunaona return true. Ni kwa sababu katika form yetu huku tuliweka 4. Kwa hiyo hivi ndivyo boolean true na boolean false zinapokuwa evaluated. Na hisi limeeleweka. Kama kuna tatizo, naomba usisite kucomment katika video kuelezea shida imepatikana wapi, na mimi nitakuwa na furaha sana kukusaidia, kwa sababu najua hii sehemu huenda kuna baadhi ya watu hawajaielewa. Sasa nakumbuka nilisema kwamba kuna kitu special kingine nitakuja kukiongelea mwisho. Ndio, kuna kitu kingine. Ni kwamba huku katika form tunaona kuna variable ambazo tumeziweka, ambayo ni name hapa, tumeweka email na tumeweka height. Lakini kuna njia nyingine ya kuweza kuvalidate data hapa hapa katika HTML bila kuenda katika PHP. Na hii inashauriwa zaidi kwa sababu inaongeza security katika programming yako. Kwa hiyo mfano hapa katika full name haina haja ya kuweka chochote, kwa sababu hii ni string inaingiza text. Lakini katika email hapa type yake unaweza ukaibadilisha ikawa ni email. Kwa hiyo hichi kitu kitaruhusu email peke yake ziweze kuingizwa katika hiyo input. Na kama hujaingiza email, basi itakugomea. Kwa hiyo kama sasa hivi nikienda nikicompile huku, nisiweke email, nifute hizi, alafu ni submit, kwanza ni refresh, sorry, lazima urefresh kwa sababu tumebadilisha HTML. Kwa hiyo nitaweka full name, nitaweka email, nitaweka height 4, lakini hii email ni fute hichi, ni submit hapa, tunaona inagoma. Inasema please include at sim, kwa sababu email yoyote lazima iwe na at, na ndio maana inadai at. Kwa hiyo hii ndio namna ya kuvalidate vitu kabla hujaanza kuvalidate katika PHP. Vile vile unaweza ukafanya validation katika data nyingine ambayo ni height. Sasa kwenye height hapa kuna type. Hii type unaweza ukasema ni type ya namba. Kwa hiyo hapa haitoruhusiwa kuingia character nyingine yoyote zaidi ya namba. Na namba tunajua inaanza 0 na ishia 9. Kwa hiyo hizo ndizo zinazotakiwa kuingia hapa. Kitu kingine unaweza ukaspecify ya kwamba unataka range ya ngapi ikae hapa. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema minimum value ambayo inaweza ikaingia hii sehemu iwe ni 5. Kwa hiyo nitaandika hivi kama unaandika string. Alafu maximum value ambayo inaweza ikaingia hapa, mimi ninaweza nikasema ni 20 hivi. Kwa hiyo sasa hivi kama nikienda katika browser, nikarefresh kwanza, alafu nikaandika email, nikaandika full name, alafu nikafuta email, alafu height nikaandika 4. Nikisubmit tunaona imekataa, inasema value lazima iwe kubwa kuliko 5. Kwa hiyo hizi ndio baadhi ya variation ambazo unaweza kazeka katika HTML. Sometimes zinaweza zikawa nzuri sana, kwa sababu unaweza kawa una haraka, labda unatengeneza project labda kwa ajili ya kudemonstrate tu, au unatengeneza kitu kwa ajili ya kupresent kwa muda mfupi na hutaki kufanya mambo yawe makubwa sana kwenye PHP. Kwa hiyo unaweza ukaweka validation katika form kama hivi, alafu ikawa imekaa perfect kabisa isiyo na tatizo yoyote. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyotaka niseme mwishoni, na hisi vitakuwa vimekupendeza, ni vitu ambavyo vinatumika sana. Na yeah, sina cha ziada, naona huu ndio utakuwa mwisho wa episode hii. Kwa hiyo tukutane katika episode inayofuata. Na hisi episode inayofuata itakuwa ni jinsi ya kuupload mafaili katika PHP. Na kuupload mafaili namaanisha kama unavyoona kuupload profile picture au kuupload document, inakuwaje tunaweza kuupload vitu katika PHP. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa episode inayofuata. Usikose kwa sababu itakuwa ni episode yenye kuvutia. Kwa hiyo tukutane katika episode inayofuata. Asante.